Naitwa Elfas Juma Mohamed, natokea Singida Mtamaa. Shughuli yangu nafanya kazi ya bodaboda. Ushindi wangu nimeshinda kwenye jackpot. Nimeshinda mechi 12, napata bonus ya milioni 12 na point hapo. Nilijisikia furaha. Nilikuwa na mke wangu ila nimepata SMS saa 6. Sijamwambia mpaka saa 9 usiku ndio nikamwambia kuwa nimeshinda. Nimeanza kucheza tangia 2019. Nilishinda kwenye beti za kawaida hizi ndogo ndogo. Ila kwenye jackpot sijashinda. Nilifahamu kwa watu walikuwa wanacheza wanashinda shinda kama hizi niliyosema, nashinda 1090 kitu 1080. Na mimi nikajiunga nikaendelea kucheza cheza. Hii naenda kufanyia, naenda kununulia mazao, kumalizia nyumba na matumizi ya kawaida. Sport pesa ni kitu cha yani sawa na nimeamini kitu fulani, hii haiwezi kuniangusha. Maana ukicheza kampuni nyingine zinaweza akasema utashinda mpaka utashinda mpaka zitaisha. Ndio maana hii na beti nikikosea najua nimekosea. Nikishinda najua nimeshinda, natumia hapo hapo keshi.